Mamba kamdaka, sasa mikono inateleza. Naye kajishikilia pale, kufanya mchezo unashuka wote. Na binti atakufa. Ni wa kike mrembo sana. Wanamuita Red Fish. Kama constable, jukumu lingine hili hapa linafuata. Kuokoa maisha ya binti hata kama ni mwalifu. Fanya haraka na ufuate stepu zangu. Alifanikiwa kumpandisha juu. Hii pia inapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Agri, opposite kabisa na kanisa la KKT kwa Kakadaru pale. Wanapouza kompyuta, utakutana duka la Single Movie. Hizo zote zinapatikana pale. Asante, ingelikuwa ni wewe maisha yangu angeweza kutoweka. Mimi naitwa Red Fish, wewe unaitwa nani? Naitwa Wang Chao. Lakini kile nilichoweza kukifanya? Je, unawezekana kuweza kukiita ni mwizi? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuweza kuchukua vile vitu nikacheze navyo na hatimaye niweze kurudisha. Anaambia ni makosa kuweza kuchukua mali ya mtu pasipo kuweza kumomba au ruksa yake. Wakati mwingine nikikuta unafanya hili jambo, sintokuacha ukimbie. Kama ndivyo unavyoweza kutaka, basi ni aresti sasa. Alicheka tu. Alimsamehe kwa hilo. Twende masomo, kwa sababu ni marafiki kidogo. Wacha nikupeleke nyumbani. Marafiki kidogo? Yeah. Wakaeka urafiki kidogo. Polisi na mwizi. Akimwonya binti asifanye hivyo tena. Alijitetea kwa njia hiyo. Hapa ndo nyumbani kwetu. Asante kwa kunileta nyumbani. Unakaribishwa. Mamake ni mkali. Misiredi. Kuna mali ya ofisa imeweza kupotea. Wanaita Buddha Deed. Buddha Bed. Yeye umeweza kusikia mtu yoyote ambaye nayo? Akajikuna kuna. Ni mwizi wa kila kitu. Hakuna kitu anaacha. Lakini pesa achukui. Sasa mimi nitajuaje juu ya hilo swala la Buddha Bed? Basi endapo ukipata information ya mwizi yote, basi naomba uweze kunijulisha. Nitakupatia zawadi nzuri. Mama katoka nje. Wewe ni nani? Nini kinaendelea hapa? Mama. Huyo mtu alikuwa akiweza kuulizia njia tu. Anaulizia njia? Hebu ingia ndani. Wewe mtu ni yako inaonekana sio nzuri kabisa. Usiku kama unaulizia njia? Mpumbavu mkubwa. Jamaa kaona poa sio tabu, acha sepe. Akaacha na Red Fish pale. Hakumpa jibu lolote kwamba anajua Buddha Bed iko wapi. Lakini wakati anatoka, binti akamwita na kumpa message. Alipoisoma, kesho tukutane katika tempo ya NC ili nikusaidie kuweza kutafuta Buddha Bed. Kesho asubuhi ana tempo ya NC amsaidie kuweza kutafuta Buddha Bed. Asubuhi mwanaume alikuwa ni wa kwanza kufika hapa akimsubiria Red Fish. Maana gavana kachanganyikiwa mpaka kumwa naumwa kupoteza mali ya bibi yake ya mwisho aliweza kuachiwa na bibi yake. Hapa ndiko mali ya Buddha Bed ilipo. Naambia hapana, hapa tumekuja kwa sababu ya kuweza kufanya maombi. Kazi yetu iweze kuwa ni rahisi. Unajua kwa Mungu wa Buddha kila kitu kinawezekana. Sawa. Na hapa inabidi uweze kukiri mbele ya Mungu wa Buddha kwamba hutoweza kuwa na hasira na mimi tena. Miss Reddy. Kutokana na tatizo kama hili na wasiwasi juu ya kufa, sina wakati au mudi ya kuweza kucheza na wewe. Kama huwezi kunisaidia, acha niondoke. Njoo twende ndani tukapige ibada. Mimi nitataka kuweza kutumia mbinu ya kuteka akili ya mtaalamu, kwa sababu wanathamini miungu ya Buddha sana, na unapoweza kula kiapo mbele ya miungu ya Buddha, basi ahadi ni lazima uende nayo, huwezi kukeuka ahadi. Binti ni mwizi, naye ndo kaiba. Atajisaidiaje ofisa asija akamkamata? Na kweli anataka kumsaidia. Piga magoti na usali.
kunja mikono. Ujiandae. Nitakachokisema na wewe pia utasema. Sawa, inabidi uweze kunifuata. Maombi yatakwenda namna hii mbele ya Mungu wa Buddha. Kwamba mimi Wang Chao nitakuwa mzuri kwa red fish. Sema hivyo. Sema hivyo. Kama utaki Buddha bidi hata hizo kurudi. Mimi Wang Chao kwa maisha baadaye nitakuwa mzuri kwa red fish. Haijalishi kosa gani mwanamke ataweza kufanya, sintokuwa na hasira naye. Haijalishi binti huyu atafanya kitu gani, sintokuwa na hasira naye. Binti anacheka anambia, asante sana Mungu wa Buddha. Sasa hiyo mali yako kulikuwa nitafuta mkubwa wako, hii hapa Buddha bet, hii hapa mimi ndo liba. Hapo vipi? Sasa ni ofisa atamkamata. Dije, binti anajua hapo kamato ni nguo. Nilijua ni wewe, anambia acha ujinga, umekula kiapo hapa. Tena kiapo mbele ya Mungu wa Buddha, alafu unataka kuweza